Je, ushawahi kuta kwako kuna shilingi moja kwenye mlango au kwenye dirisha lako? Ushawahi kuta shilingi kwenye mlango wako, aidha juu, chini au kwenye dirisha au sehemu ya nyumba yako, karibu kwenye pembe za nyumba yako? Shilingi ina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa giza, na shilingi inatumika na wachawi pasipo wewe kujua. Sasa niambie, thamani ya shilingi ni nini? Thamani ya peni ni nini? Thamani ya pesa yenye silver au pesa kama silver ina nini au inatumika wapi? Shilingi inaweza ikawa ya Uganda, shilingi inaweza ikawa ya Tanzania, shilingi inaweza ikawa ya Rwanda, popote. Bora tu shilingi ina maana kubwa sana, kwa sababu haina thamani kubwa, ndio maana wachawi wanaitumia. Sasa unapoona shilingi kwenye nyumba yako, aidha juu au chini au kwenye dirisha au kote nilikosema, jua umerogwa. Ndio maana maisha ya watu wengine hayaendelei. Ndio maana kila ukijaribu kupiga hatua haufanyi lolote la mabadiliko. Ndio maana hata unapojaribu kufungua biashara haisongi, kwa sababu mambo yaliyofanyiwa kwa ajili ya wewe kuteseka ni mengi sana. Mambo yaliyokufunga wewe ni mengi sana, kwa sababu mchawi amekutafuta na amekupata. Na ili mchawi akupate lazima akuchunguze. Anakuchunguza wakati gani? Wakati fikra ziko chini. Fikra zikiwa chini za binadamu inamaanisha mtu amelala. Unapolala fikra zako zinarudi chini, kinga yako inarudi chini, kila kitu kinarudi chini. Sasa hapo ndo wanakuotea, wanakuchunguza na wanakuwahi. Na wakishakuwahi wanakuwekea vitu kama shilingi nilivyosema. Sasa wewe kama umepitia hiki ninachokisema na unaona maisha yako yanateseka, ni ya kuteseka, kila siku unahangaika, basi jua umerogwa. Jua shilingi imetumika kukufunga wewe binafsi usiendelee kimaisha. Ubaki ukihangaika, unateseka tu. Upo Uarabuni unafanya kazi, unashangaa tu ghafla tu unapokea mshahara unaisha bure bila hata ya kufanyia mabadiliko yoyote. Upo Ulaya unafanya kazi, hata kama ufanyi unaishi na kusaidiwa na serikali, lakini hela inaisha kwa njia ambayo wewe mwenyewe uifahamu, au inaisha kwa njia ambayo hautambui imekwenda vipi. Yaani wewe huwezi shika hela mkononi ukafanyia mabadiliko. Sio, uko unanielewa? Hawezi shika hela mkononi ukafanyia mabadiliko yote. Kila unaposhika tu magonjwa, matatizo, mabili, manini. Yaani changamoto ndo zinaanza hapo. Hawezi kuendelea, umefungwa. Na chunga sana mtu anayekufunga na shilingi, utahangaika sana. Utakwenda kwa waganga mpaka matapeli wote wanakukula tu hela na hakuna kitu unachosaidika nacho. Lazima ujue chanzo cha ile shida imetoka wapi, jinsi ametumia kukufunga wewe na kuking'oa, sasa ndio ufanikiwe. Watu wengi wanateseka na hawataki kukubali kwa sababu hawana ufahamu wa kujua. Lazima kwanza ujue. Tunaishi kwenye dunia ambao hatujui mambo ya kiroho, hatujui mambo ya gizani. Yaani tupo tu, bora tupo. Unakwenda msikitini, unakwenda kanisani, ukitoka tu unasema Mungu amenibariki. Mambo ya kutokea unasema umeroga tu, lakini hujui chanzo ni nini. Sio kila kitu unachokiona ni kitu cha kawaida. Huwa nasema sio kila kitu unachokiona ni cha kawaida tu ukapuuzia. Mambo mengine unayoyapuuzia ni mambo ambayo yanaweza kukufunga maisha yako mpaka unafariki. So lazima usimame wima, ujue kujikinga, ujue kutoa uchawi wowote unaokusumbua, ujue kupigana vita kigiza au kinguvu za giza, kwa sababu wanao kupiga vita wanapigana kinguvu za giza. Lazima uamshe spirit yako, kwa sababu kila mtu ana kinga ndani yake. Hamna mtu asiyekuwa na kinga. Yoyote ambaye anaishi duniani ana kinga. Ndio maana mchawi ili akuroge lazima akuchunguze imani yako, uoga wako, jinsi unavyojiamini na kinga yako iko vipi. Na wanatumia nini ili kukuangalia? Vitu kadhaa ambavyo nitavisema kwenye elimu nyingine tofauti. Leo nataka tujifundishe jinsi ya kutoa uchawi wa kuiba hela yako. Uchawi unaochukua hela yako, kama unahisi wewe hela zako zinapotea bure bila mashaka, bila shida zozote, bila ya kufanya lolote, kuna kinga ya kulinda mali yako isipotee. Kinga hiyo ni ya kutumia mnyama. Leo tunatoa kafara ya mnyama, kuku mweusi. Sijui kama mnanielewa.
Mambo haya ungekuja kwangu kwenye sehemu yangu, ningekuchaji hela nyingi sana, lakini leo nakuonesha jinsi ya kufanya hiyo kafara kwa ajili ya kujikinga wewe na hela yako. Chukua noti ya silver au shilingi ya silver. Chukua hela ya noti sasa yenyewe karatasi, na uchukue aina mbili tofauti. Chukua kubwa, chukua medium, na chukua ndogo kabisa. Chukua hela yako zote ulizoziweka, hela zako zote. Chukua yule kuku mweusi, tafuta mishumaa 3, weka kwenye pembe 3, kuku wawe katikati. Mweke yule kuku pale katikati, akiwa bado mzima amemfunga kamba. Baada ya kumweka pale, chukua kisu chako. Kabla hujaanza kuchinja na hujaanza kufanya mambo yako ya kujitoa kwenye shida ya kupoteza hela yako, chukua chumvi ya mawe, changanya na maji. Chukua chumvi ya mawe, changanya na maji. Ukishamaliza kuchukua chumvi ya mawe, changanya na maji, nuia kwa maneno yako binafsi kwenye chumvi ya mawe na maji. Unavonuia, sema mimi najitoa kwenye mambo yote ya uchafu, ya uchawi, mambo ya kimajini ya kuchukua hela zangu. Nuia kwa maneno yako binafsi. Unavomaliza kunuia, mwagia yule kuku yale maji. Kumbuka mishumaa 3 inawaka. Ukishamaliza kumwagia yale maji, sasa chinja ile kuku. Na unavochinja unanuia, unasema ninavochinja hivi ninajitoa katika uchawi wote unaonizuru mimi. Kinga ikaweze kuwa ninatoa vitu vyote vinavyochukua hela yangu na kuiba. Ninajitenganisha na uchawi na majini na mateso na mahangaiko. Nyota yangu ikang'ae kupitia kuku huyu na kupitia hela hizi zilizo chini ya shingo ya kuku. Mimi nikafanikiwe na nikakingwe. Kumbuka hela yako itakuwa chini ya shingo ya kuku, mahali unamwaga damu ya kuku unavomchinja na kunuia. Ukimaliza kufanya hivyo, huyo kuku simle. Chukua zile hela, chukua na huyo kuku, nenda kazitupe mahali ambapo kuna maji yanayotembea. Mahali ambapo kuna maji yanayotembea, rusha zote ndani zipotee, zielekee zinakoelekea. Utakuwa umezikinga sana. Sasa mchawi wako atafute huyo kuku uliyefunga huko na hizo hela ili akufungue akuroge. Vitu vingine naambiaga watu lazima muvijue. Msipovijua mtaenda muliwe hela bure. Wewe ambao unahisi kama biashara zako hazisongi vizuri, nyota yako imefifia, nyota yako haing'ai tena kama zamani, biashara zako hazisongi. Nina mafuta ambayo ni ya karafuu, yana nguvu kubwa sana ya mvuto, yana nguvu ya kukupatia kipato, yana nguvu ya kutoa nuksi, yana nguvu kuvuta biashara, mvuto kwenye biashara, yana nguvu kukulinda kutokana na wachawi. Mafuta yenyewe nauza 1500 pesa taslim ya Kenya. Kitanzania ni 110,000. Naweza nikakusaidia, nikakutumia popote ulipo, yakakusaidia. Tutake kusaidia jamani, tutake kusaidika pia. Kwa sababu mambo haya hayakusubiri wewe. Kama unajua shida ipo kwenye maisha yako, tafuta tiba. Hamna mtu anaishi bila kinga, usidanganywe na mtu. Hata wachungaji wenyewe wanakuja kwetu kutafuta kinga. So wewe sio wa kwanza unayesema sana mimi siwezi, unishirikina. So shirikina. Hii ni baraka Mungu ametubariki nao. Mbona zamani wazee wa zamani walikuwa wanafanya matambiko, walikuwa wanafanya ibada, kwa sababu hii ni zawadi watu wamepewa na karama na wanabarikiwa. Kwa hiyo wewe unaizubaa ndio unateseka zaidi. Hata ukiwa na mali nyingi lazima utafute kinga, kwa sababu muda wote mchawi wako anaweza kukumaliza. Usijidanganye.